nataka niseme shughuli zote za kutengeneza sikukuu, na hii sio ya kwanza. Tumetengeneza sikukuu nyingi nje ya Nairobi, tumetengeneza ile labda ni ya 10, na ile utaratibu tunafuata Kirinyaga ni ile utaratibu ufuatwa kila mahali. Kuna ile team inaitwa National Celebration Committee yenye mimi ni chairman. Hiyo National Celebrations Committee ikienda kutayarisha celebration huko nje kwa county, inakuwaga na members wa county na members wengine wa national government. Na nataka niseme kutoka tuanze kukuja Kirinyaga, ile siku tulifanya mkutano ya kwanza tuka launch hiyo committee, tumekuwa tukifanya kazi vizuri na county government, tumekuwa tukifanya kazi vizuri na governor. Kwa kila mkutano anakuja yeye mwenyewe ama anatuma representative, na hakuna ile decision sisi uchukua nje ya hiyo committee. Kwa hivyo kama ni mobilization ya wananchi, tumeambiwa na Wizara ya Afya Kirinyaga County tumepewa nafasi 2000. Hizo nafasi 2000 viongozi ni wengi Kirinyaga. Tukasema iko wale viongozi wako na ile forum, kila mtu aleta watu watano watano watano. Tukasema kwa sublocation, kila sublocation ndio isikue ukipea viongozi wanachukua na wanaacha kwingine. Tukasema nayo national government kila sublocation waende wachukue ile nafasi nyingine imebaki, waigawanye equally, ndio kila sublocation isikie iko represented pale kwa kiwanja. Na hiyo ndio tulifanya. Hii nyingine ya kusema sijui kadi ya tujapeana, ya uhakika ni ya kwamba tumepeana kwa county government karibu kadi 300. Tumepeana karibu kadi 300. Hiyo ndio ukweli. Na ukiuliza government receptionist office akona list ya wale watu wamealikwa, na akona list ni nani alimpea. Sasa kwa hivyo tuache kuchanganya na kuambiana uongo. Juu sisi ni watu tunafanya, sisi ni wafanyikazi wa serikali na tunajua integrity na kuongea ukweli. Hiyo ndio ile kitu inatuweka imara. Sisi ile kitu tunafanya ni kuhakikisha kila pembe ya Kirinyaga iko represented kwa ile kiwanja. Na hatutaki ile ikuwe mkutano ya siasa. Ati wewe ndio unapewa uleta watu wako, wewe ndio unapewa uleta watu. Kila kiongozi hapa ako na haki ya wale watu anataka kualika awaalike, ndio kila mtu asikia ko represented kwa hiyo kiwanja. Hii sherehe ni ya watu wa Kirinyaga, si ya county government. County government ni wa celebration committee, na wamepewa ile idadi yao wanatangana. Hao wengine pia ni watu wa Kirinyaga. Viongozi wengine pia wamepewa kadi, na hizo kadi zimeisha. Hakuna kiongozi amepewa kadi 300. Viongozi hao wengine wamepewa kadi 5 5. Sasa nyinyi mjiamulie kama ni siasa ama ni ile truth iko. Na hiyo ni kitu ukienda unapewa ukweli. Kila kiongozi, wewe umepewa ngapi? 5. Wewe umepewa ngapi? 1. 1. Hao tumewapea 300. Sasa siasa tuache kuleta kwa celebration.